Sisi watu wa Machakos na mimi tumeshtuka sana. Kiongozi moja anawania kiti cha ugavana cha Machakos, anajita Waita Siwandie. Amewaambia viongozi wa Waipa atawakatakata na atawangoa Machakos. Na anajigamba akisema mkubwa moja wa polisi ni yeye alimuandikisha kazi na hakuna kitu anaweza kufanya. Mimi ningependa kuomba state. Sisi ndio serikali. Na tukiwa ndani ya serikali, kwa nini viongozi wengine waanze kutisha wale wengine? Huyo Waita Siwandie, tukiwa Masinga, nilikuwa nimesimama nikingojea mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nimesimama hivyo nikasikia mwanaume ametupa mkono hivi akanipiga hapa hivi. Alafu akaulizwa, "Wewe unafanya mama nini, unafanya mama nini?" Alikimbia akarudi huko nyuma, bodyguard yake akaenda kusimama na yeye. Namwambia sisi watu wa Machakos ni watu wa amani. Na sisi hizo tabia zako unataka kulete hapa Machakos kutuambia ati utakatakata watu na utawangoa, ujio utazirudisha mali umetoka. Yeah. We are not going to allow that as Machakos residents. We are peaceful people. We have the 45 tribes of Kenya here and we have lived peacefully. Usije kutuletea mambo sisi hatukuwa nayo. Tuna, hapa tunapigaga siasa vizuri. 2017 siasa za Uhuru na Ruto zilipigwa, za Raila na Kalonzo zikapigwa. Hakuna watu waliumizana ama watu wakapigana mali. Kwa hivyo mtu anakuja kuleta ukorofi hapa kwetu, sisi hatutaki hivyo. Na nawaambia, I'm asking the government to really, really, and especially the police and the bodies concerned, waite, wamuulize alikuwa anamaanisha nini kusema atakatakata watu na atawang'oa.